pole, mnataka kuniacha hai mikaje? Hivi. Hivi hivi. Yes. Sasa ni nini tena? Oh, we. Naanguka vingine. Hivi hivyo tu. Yeah. Iko wapi? Mdoro za ukota. Tuende. Munishikilie hivi. Eh, hey, hivyo hivyo hivyo. Mhm. Eh. Mnangoja. Wacha kuwa na wasiwasi wewe. Umeshaandikwa kazi tulia. Sawa. Mhm. Ukiandikwa kazi, unatulia kwa kazi. Twende? Ah, ni mkule nini? Hivyo. Ni ulikuwa kwa kubeba mabuli. Ulikuwa mimi nikikulia kwa barabara nataka kuniangalia mzuri. Isianguke. Na kazi inaendelea? Ah, mfuto kazi saa hii. Acha. Ndio tu. Ndio tu. Mhm. Hapana wewe, hii mkule inaenda wapi? Shika kile mwambie ushike. Sawa niko. Hai. Mtulie tu hivyo, mtulie tu hivyo. Mhm. Unanyangalia mimi nakula. Aha. Yeah. Mhm. Wewe. Nikwambia chakula hapa kitu. Twende mrembo, twende mrembo. Kazi lazima mjue venye inafanywa. Mhm. Hivyo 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 hivyo. Oh my god. Mama wewe. Mbona mna maji ya kunywa? Utaenda kwa duka ununue? Niende na ugali. Hapana, rudi hapa. Ah ah, wacha ika hapa wewe. Twende. Pole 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 pole. Mna match, mna match, mna match. Ah, mna dance kidogo. Mna dance kidogo. Unanilipa pesa. Mtafutwa kazi? Yes, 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 yes. Tamfutwa kazi. Ndio, twende. Asipio. Twende. Ninasema aje chakula. Ngozi. Naona mko na mtaani na mtu. Wewe, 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 achana hawa watu wewe. Hapa sawa, hapa sawa. Huu mtu kwa anatushinda. Ni ukicheza unafutwa kazi. Una match na chakula. Una match. Chakula cha mwaga wewe. Wewe unamwaga nini? Yeah! Kazi utafutwa wewe. Umechoka. Ndakufuta kazi. Tulia. Twende. Una meza nikiangalia. Wewe. Nasema hakuna kushika chakula mkubwa. Unacheza kuandikwa kazi na king wewe. Sawa mkubwa. Yes. Angalia side moja hii nyinyi wote. Shika rudi huku. Angalia strike mbele. Twende sasa. Wewe. Nenda hivyo, nenda hivyo, nenda hivyo, nenda hivyo. Ehe. Ehe, una match na chakula? Una match? About done. About done haraka. About done haraka na chakula. Huku. Mumangalia pia tunaona? Eh. Ah, twende sasa. Hivyo, hivyo, hivyo. Hivyo. Una match na chakula? Na mimi nakula. Na mimi nakula. Wewe, leta chakula karibu. Leta chakula karibu. Hivyo, hivyo. Ehe. Kazi wako mbele. Wewe, tulia. Umeandikwa kazi. Una macho, una macho, una macho, una macho. Mhm. Simameni. Hapo, salute kila mtu. Unapiga mkubwa salute akikula. Mkono chini. Haya, mweke chini. Chini! Kila mtu aende zake. Kila mtu aende zake bila chakula. Aendeni sasa. Wewe rudi hapa. Chukua mwavuli. Funika hivyo. Umefunika? Haya, wewe inama. Ah, chakuri kuja kwa mikono yangu haraka. Hivyo. Ah, tendeni, tendeni. Hivyo, hivyo, hivyo. Hivyo, hivyo. Una match. Okay. Una kazi. Una match. Okay. Nasema una match. Yes. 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 No, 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 no.